Ya, kwa majina mimi naitwa Albert Ndasi. Ndasi ni mkaji wa Kipsumoi. Na tumekuwa na mkutano mzuri sana leo na watu wa Kakamega Water ambao malalamishi yamekuwa hapa mingi sana kwa sababu ya kuna directive moja imetengenezwa ambapo ukikosa tu kulipa maji hata kama hiyo shilingi 10 ama 20 unalimwa unaambiwa ulipe surcharge ya 500. Hata kama wacha disconnect. Ingawa wenyewe wamekuja hapa wametueleza hao bila walifikiria walifika kwa ile ya kiwango. Kulingana na mimi na wale ambao wamekuwa hapa kwa hiyo mkutano kama wajarejishwa, na ni maombi yetu watu wa water na serikali wafikiria sana. Hiyo kitu ya 500 inaumiza wamama hapa, wazee, watu wa maji hapa. Maji tulikuwa tunafikiria tu solve vitu vingine. Lakini hapana maji. Ukikosa shilingi 10 unalipa shilingi 500 juu. Hiyo nikaona kama ni kuumiza wananchi. Tunaambiwa ile vile walifanya hiyo kitu, lakini mpaka saa hizi hatujarejishwa. Kwa hivyo kaunti yetu ya Nandi iangalie maji, iangalie mambo na serikali, iangalie tena na watu wote tena angalie. Tumewapatia kibarua waende waone kama vile wanaweza fanya hiyo kitu. Asante sana.